Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Mwanangu, huyo ni nani? Si mimi na wewe? Yesu alisema, tukisoma John chapter 1 verses 12, inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ama hiyo pia ningeni kweli? Sijali. So, Biblia inaposema mwanangu usisahau sheria yangu, huyo mwanangu ni nani? Okay. Ni nani? Oh, ni nyinyi. Yeah. Sasa kama ni wewe, inakwambia bali moyo wako uzishike amri zangu. Moyo wako. Sasa nataka tusaidiane upande wa moyo. Moyo ni kitu uwezi acha nyumbani, uende utembee. Sema Bwana, nikishika amri zako lakini niliacha na moyo. So anasema uweke ndani ya moyo wako, ni kwa sababu kila mahali utakuwa uko na nini? Na moyo wako. Na wanajua kitu chochote ambacho wewe ufanya, uamuzi unatokanga wapi? Tuko pamoja. Hasa naambiwa, mwanangu usisahau sheria yangu, bali moyo wako, sio wewe mwenyewe, moyo wako usishike amri zangu. Yaani ukitaka kwenda kufanya kitu mbaya, moyo wako ukwambie, na hiyo unafanya ni amri ya Mungu unavu. Wewe ushakubali moyo wako kwambia kwa hivyo? Bwana apewe sifa. Amen. Tunaambiwa moyo kwa sababu moyo huachangi nyumbani. Sinatembeanga nayo. Na moyo, decision zote zenye una make, zote 100%, 100%, ni moyo wako unafanya nini? Sinamwanga. Moyo wako ukikwambia mchukie huyo, unafanya hivyo. Moyo wako ukikwambia dharau fulani, unafanya hivyo. Sasa Bwana anasema ukiweka sheria yake moyoni mwako, utafanya vitu za kumfurahisha. Tuko pamoja. Turudi hapo juu. Usisahau sheria yangu. Anataka kumaanisha uwezekano wa kusahau. Sindio? Na wewe ni mara ngapi pia unafaa kujiuliza, ni mara ngapi nimesahau sheria ya Mungu nikafanya vitu ambazo hazimpendezi? Inaweza hesabika. Tuko pamoja. Kwa hivyo akisema usisahau, maana najua uwezekano wa kusahau wewe unakuaga nao. Tuko pamoja. Na inaweza kukuweka wewe kwa hatari kati ya wewe na nani? Na Mungu. Ndio naona tungekuwa nakumbuka sheria ya Mungu, kuna vitu tungekuwa nafanya kweli? Vitu umeifanya. Ungekuwa nakumbuka sheria ya Mungu, yani ikiwa ndani ya moyo wako, kuna vitu haungekuwa umefanya. Lakini kwa sababu wewe ni mwepesi wa kusahau sheria za Mungu, usilivunje kila kitu. Tupatane. Na unajua sheria ni muhimu sana mpaka kwa taifa. Tupatane. Unajua leo hii kwa nini wao huko gerezani? Yes. Tuko pamoja. Hujavunja sheria ya inji. Na sheria za Mungu je? Nyingi sana. Lakini huko gerezani, vitu zako zenye ungetaka zifanyike ziko gerezani. Simefunga, sio unafanyaga na maisha? Vitu zako, blessings zako zinawekwa sehe. Haziwezi toka kwa sababu umevunja sheria ya nani? Ya Mungu. Kama ya inchi, wewe unashukuru sai, hujevunja ndio uko hapa. Ukivunja, ukweli ni kwamba unajua matokeo. Kwani ya Mungu ndio haina matokeo? Ya inchi tu ndio mbaya. Unachezeanga Mungu. Tukivunja sheria ya Mungu nika, hiyo ndio kitu rahisi na utujui hiyo. Ndio hatari sana. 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 Ama aje. Ndio naona unaambiwa usisahau sheria ya nani? Ya Mungu. Mara ngapi? Sio mara nyingi sana.
Iwe njiani ukitembea, haukumbuki sheria ya Mungu haikuruhusu kutamani. Siwe huo unatamani. Lakini kama ungekuwa umeiweka moyoni mwako, si utajambia, we, hiyo ni ninafikiria. Hiyo ni kitu mbaya. We, si kutamani ni makosa. Mbona ninatamani una withdraw. Kwako unasema, huyu anakaa vizuri, huyu anakaa sawa. Unasahau ya kwamba hii sheria ya Mungu ninavunja. Ndio nasema ukivunja sheria ya Mungu, vitu zako zinawekwa gerezani. Habari zenu watazamaji wetu wa Light Evangelical Church of Christ. Tunawashukuru sana kwa kutazama videos zetu, mahubiri, praise and worship, word of encouragement. Ningependa sana kuambia kwamba msubscribe kwa YouTube channel yetu na muendelee ku like na muendelee pia kushare. Asanteni.